Watazamaji wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi cha mimi na Tanzania ambacho hurushwa katika Channel 10 kila Jumapili saa 1:30 na kurudiwa Jumatatu saa 7:30 na Jumamosi saa 12:30 jioni. Leo hii tumebahatika kuwa na mgeni wetu katika kipindi hiki ambapo Watanzania wengi mlikuwa mnatuma email au barua pepe kuomba uwepo wake kusudi azungumzie mambo muhimu, na leo hii tumempata. Basi na si mwingine bali ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, Bwana Mohamed Mpinga. Kwa Kiingereza tunamuita Senior Assistant Commissioner Police. Bwana Mpinga, karibu sana katika kipindi chetu na tunashukuru sana kwa kuweza kufika siku ya leo. Nashukuru sana. Moja kwa moja Watanzania wengi wangependa kujua ofisi yako inashughulika na nini hasa? Kimsingi ofisi yangu kama kikosi cha usalama barabarani tunahusika hususan katika masuala yote yanayohusiana na barabara, kwa maana usalama barabara. Na kikubwa zaidi lengo ni kuhakikisha kwamba wote ambao wanatumia barabara wanatumia vizuri na wanafika safari zao salama. Kwa hiyo utakuta sisi tunaangalia sana katika swala la usalama barabarani kwa jumla ili kuhakikisha kwamba wananchi ambao wanatumia barabara wanaendelea kuwa salama barabarani. Kamanda Mpinga, swala la bajaji na pikipiki, vyombo vya moto ambavyo vimekuwa vikiendelea kuongezeka kila kunapokucha nchini Tanzania kwa ujumla, labda uanze kutupa takwimu ya vyombo hivi hapa nchini kwa sasa hivi. Nashukuru sana. Labda tu niseme tu kwamba tukiangalia takwimu kwa kweli za vyombo hivi viwili, bajaji na pikipiki, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vyombo hivi katika kipindi cha hivi karibuni. Kwa mfano tutaona pikipiki mwaka 2007 ambazo zilisajiliwa zilikuwa 28529. Zikaendelea kuongezeka hadi mwaka 2010 zilifikia 113610. Lakini katika kipindi cha miezi 9, kwa maana miezi 10 kuanzia Januari hadi Oktoba mwaka huu, sasa hivi zimefikia pikipiki 111,242. Hata kwa upande wa bajaji tutaona vile vile mwaka 2007 kulikuwa kuna bajaji 462 tu. Lakini sasa zimefikia bajaji kwa kipindi cha miezi 10 Januari hadi Oktoba kuna bajaji 3467 baada ya bunge letu kupitisha sheria ambayo iliruhusu sasa matumizi ya pikipiki na bajaji kutumika kama vyombo vya biashara, kwa maana kwamba ilifanyika marekebisho katika sura 317 ya sheria za leseni za usafirishaji, ambapo ilifanya mabadiliko katika vifungu vya 3, 17 na 18 ambapo sasa viliruhusu kwamba bajaji na pikipiki kufanya biashara. Hata pikipiki, hata baiskeli nazo kwa maana vijijini nazo zinaruhusiwa katika swala zima la kutoa huduma ya biashara. Kwa hiyo matokeo yake watu wengi walijiingiza katika biashara hizi ya kununua pikipiki, hususan pikipiki sasa hivi kwa ajili ya kufanya biashara ya kuchukua abiria maeneo mbalimbali. Hebu tupe takwimu za mikoa ambayo inaongoza kwa ajali na sababu kubwa ni ipi hapa? Labda kwanza tukiangalia kwa jumla takwimu za ajali zenyewe, tutaona kwamba katika kipindi cha robo tatu mwaka huu, kwa maana Januari Septemba, utaona kulitokea ajali 4215. Ambazo katika hizi ajali idadi ya vyombo vya moto au pikipiki ambazo zilihusika katika ajali zilikuwa 5270. Hizi zote zilisababisha vifo vya watu 614 na majeruhi 3577. Na utaona sasa tukilinganisha hata na takwimu za mwaka jana, kwa maana miezi 12 ya mwaka jana, utaona kwamba ajali mwaka jana zilikuwa 4363, lakini mpaka sasa tumeshafikia 4215. Watu waliokufa utaona mwaka jana wameshakufa watu 1683, lakini kwa kipindi cha miezi 9 tu watu 614 wameshafariki.
Tukiangalia upande wa majeruhi ukilinganisha hata na mwaka jana kwa kipindi cha miezi hiyo 12, utaona walijeruhiwa watu 4,471, lakini kwa kipindi cha hiki miezi 9 tumeshafikia watu walijeruhiwa 3,577. Sasa tukiangalia katika mikoa ambayo inaongoza kwa kusababisha hizi ajali nyingi, utaona mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ndio unaongoza kwa kipindi cha miezi hii 9, imetokea ajali 538. Na mkoa ambao ulikuwa na ajali ndogo zaidi ni mkoa wa Lindi ambao ulikuwa na ajali 19. Sasa ukienda kwa upande wa vifo, utaona vile vile kwa upande wa vifo hizi pikipiki, mkoa ambao unaongoza ni mkoa wa Morogoro, ambapo kwa kipindi cha miezi 9 wameshakufa watu 59. Alafu mkoa ambao una ajali ndogo zaidi ni mkoa wa Lindi ambao wamefariki watu 6 tu. Lakini ukiangalia upande wa majeruhi, tukija upande wa manake hizi pikipiki zinasababisha majeraha tena makubwa makubwa sana. Sasa katika upande wa majeruhi, utaona mkoa ambao unaongoza ni mkoa wa kipolisi wa Ilala, ambao majeruhi 435 walijeruhiwa, na mkoa ambao una majeruhi kidogo sana katika kipindi cha miezi 9 ni mkoa wa Kagera, ambapo wamejeruhiwa watu 12 tu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Kagera katika swala pikipiki wanafanya vizuri. Tukiangalia ajali kwa jumla kwa mwaka jana 2010, kulikuwa kuna ajali 24,665, ajali zote. Lakini katika kipindi cha miezi 9 hii ya mwaka 2011, yani Januari hadi Septemba, mpaka sasa kuna ajali 18,733. Kwa hiyo tunaona hali inakwenda vizuri. Lakini kwa upande, naweza kusema upande wa watu wanaofariki, bado sio hali, sio nzuri. Kwa sababu watu waliofariki kwa miezi 12 mwaka jana ni watu 3,607. Lakini katika kipindi cha miezi 9, watu ambao wamefariki ni 3,062. Lakini hata kwa upande wa majeruhi, naona kuna nafuu kidogo, kwa sababu mwaka jana watu waliojeruhiwa kwa miezi 12 walikuwa 20,656. Lakini kwa kipindi cha miezi 9 hii, kwa majeruhi ya watu 16,179. Sisi kama kikosi cha usalama barabarani tunajitahidi kuongeza juhudi zaidi ili kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la kupunguza ajali angalau zisipite takwimu za mwaka jana, kwa sababu tumezoea katika kipindi cha miaka ya nyuma kila mwaka kweli kunakuwa kunaongezeka. Sasa tunataka kujitahidi mwaka huu angalau zile takwimu za mwaka jana tusifikie tuwe chini yake zaidi. Watazamaji wa Channel 10, kipindi ni mimi na Tanzania, tuko na Kamanda Mohamed Mpinga. Tumemsikia upande wa ajali, vifo na majeruhi kwa ujumla Tanzania.